Naam, niko na shabiki mwingine wa Simba na mengi kuzungumzia mara baada ya mchezo wa jana Simba dhidi ya Berkane. Simba aliweza kutoka sare katika mchezo wa finali ya pili ya shirikisho barani Afrika. Kwa jina naitwa Dula Sone Kaspiga wa Mwenge Vinyago kama kawaida. Hapa ni Mwenge Vinyago. Mpakani iko nyuma yetu, hilo ni jengo tu. Hii ni Mwenge Vinyago na jengo la mpakani lipo ndani ya Mwenge Vinyago. Mimi mechi ya jana nimeangalia vizuri, nimeiangalia ipasavyo kwa sababu mawindo yetu sisi likopo kuhakikisha kombe linabaki. Lakini unajua kuna vitu vingine ambavyo vinashusha morali ya timu, mashabiki, wanachama wanashusha morali kutokana na mambo yanayotokea uwanjani. Jana tumeangalia ile mechi kwa walioangalia ile mechi kuifuatilia nao ni wana michezo ambao wanapenda mchezo wa mpira wa miguu. Waliona kila kitu na ndio maana unaona hata baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaojitambua wengi wamesema ukweli tu kwamba bwana haikuwa bahati yetu. Lakini bahati yetu kwa nini haikuwa bahati yetu? Haikuwa bahati yetu kwa sababu wale watu walikuja na mipango yao mahususi. Unajua kwa swala la kuitoa Simba hapa kwa Mkapa kuipeleka Zanzibar ni swala moja ambalo limetutoa sisi katika mchezo. Hilo la kwanza. La pili, je, ni nani aliyesababisha mpaka ili wao watupeleke kule? Kwa sababu sisi hatukuamua sisi, wameamua wao. Umeona bwana? Waliposti kabla sisi hatujapata taarifa yoyote na kweli baadaye kaonekana ni hivyo. Ila kwa sababu ile timu kiongozi wao ni mtu wa CAF, makamu wa rais wa CAF. Hii imewezekana kwa 99.9 kwa sababu kwanza ukimwangalia ule Mosepe Yanga mwaka fulani hapa walicheza na timu yake ya Mamelodi Sundowns. Mwisho wa siku goli limepatikana. Mimi mshabiki wa Simba akili nalizungumzia kwa sababu natoa kama mifano ambayo iko hai. Aziziki alitandika kitu kimoja kizito ngenge watu goli. Mosepe kwa jukwani watu wanakataa ile goli. Mosepe kanyamaza kimya. Baada ya wiki mbili anakuja kutangaza kwamba ile ilikuwa goli. Yeye alikuwa uwanjani kama kiongozi mkubwa. Kwa nini akusema kwamba jamani hili ni goli? Kanyamaza kimya kwa sababu ni timu yake. Na hata huyu makamu wake alichokitumia sasa hivi, makamu wa rais huyu makamu wake alichokitumia katumia kwamba mimi ni kiongozi wa CAF. Umeelewa bwana? Ndio mmiliki wa Berkane. Sasa wewe unataka kuniambiaje? Ila na kitu kingine ninacholaumu mimi, kama Tanzania tungepo sisi wana michezo wote wana michezo, ile mechi singeenda kule. Tungegoma kama iwezekane wangechukua tukombe lao waondoke. Mechi sichezwe, lakini hata kutufungia wangetufungia. Lakini kwa sababu sisi ni wana michezo ambao tunajua kwamba tunatafuta nini mbele kinachoendelea, tukaamua kukubali kucheza ile mechi kacheze Zanzibar. Lakini ilitushusha morali na hata sisi wengine tulikuwa tunasema kabisa kule kutoka atakuwa ngumu. Maana kuna watu wengi wanasema kuna watu hapa wamefanya hujuma si kufanya nini. Hayo yote hapo sisi hatujui na hatuna uhakika nayo. Lakini swala kubwa, inakuwaje kiongozi wa shirikisho awe na timu yake mule? Wanategemea nini hapo? Ni lazima atafanya mambo yake anayojua mwenyewe. Ndio maana nikasemaje? Yale yashapita. Umeelewa bwana? Sisi tunaganga mambo mengine, tunacheza ligi yetu, tunarudi nyumbani kumalizia ligi yetu. Tunajua tutaenda tena mashindano mengine. Hii sasa tutakuwa tumeshajipanga kwa maana tunajua kabisa kwamba timu hizi mbili zina watu wakubwa. Umeelewa bwana? Huyu Berkane ni timu mwenye timu ni mtu mkubwa, Mamelodi mwenye timu yake ni mtu mkubwa. Zamani tulikuwa tunasema timu zinaongwa, sisi zinafanya nini? Sawa, watu mambo yalikuwa yanajificha sana. Sasa hivi mambo yako wazi. Umeelewa bwana? Tukiulizia kiundani chanzo mpaka timu inapeleka, kwa sababu viongozi wetu wamepambana, wamejaribu kupambana mpaka na naibu waziri Hamisi Mwinjuma kuna neno moja aliongea, nampa hongera sana, safi sana. Hili ndio anatakiwa kiongozi uongee baada ya kuona umeshindwa, lakini kuna neno naliweka ambalo litaendelea kuishi. Kwamba kama iko vipi basi hiyo wapeane tu ile kombe basi mambo yaishe tu, kwa sababu haiwezekani wao wang'ang'anie kitu kama hiki. Sawa bwana. Mechi ya jana tumetoka 1-1. Nadhani imeonekana kwamba refari alikuja akiwa na mpango mkakati kwamba lazima niwauzi wachezaji wa timu pinzani ili niwafurahishe wa timu ya bosi wangu. Amefanikiwa. Refari anaitwa nenda pale kaangalie VAR. Refari hataki. Kila anachoambiwa mimi nishaamua, mimi nimeshasikiza, nishaambiwa niwe. Alafu kiangalia sana marefari linesman number 1 na number 2 walikuwa wa Afrika. Sana kama uliwaona. Uliona kwa nini walitokea wale pale nje? Walijua wale wakiwa kule ndani hawezi kukubali sisi watu weusi wenzao tuteseke pale.
wakaweka nje tuwaone wanachezesha. Na hata lile goli ambalo lilipigwa na Mukwala, mshika kibenda alishatoka huko kwenye lengo yake ya kulia, anaenda kushoto. Ina maana anaenda wapi? Anaenda katikati. Lakini kilichotokea offside. Si ndio? Kuna mechi moja na walicheza wale wa timu gani ilicheza wale na wale Piramidi. Walicheza na Orlando Walicheza nani wale Piramidi walicheza kule kwao na Orlando Ulipigwa mpira mmoja ile goli alilofunga Mayele kabla mfungaji hajamfikia. Aliyeupokea huko ni offside. Lakini aliachwa. Kaachwa, kapiga cross. Mayele kama kaida yake. Mipira kupita pita uwaga jambo dogo kwa kwenda kuitumia. Kwa hiyo kaitumia nafasi ile, kaweka goli, wanaitwa kati. Kwa hiyo wenzetu sisi wanachokitumia, wanatumia uwalabu wao, wanatumia. Lakini ukizungumzia kiuwezo wa mpira wa mguuni, sisi watu weusi tunaopiga mpira mwingi sana. Ila hatuna. Sababu wewe unasikia mabilionea, unasikia bosi wa Mamelodi Mosepe ni bilionea, mtu mwenye pesa zake, mfanya biashara yule. Sawa bwana. Kuna baadhi ya watu wanazungumza kuhusiana na kamati za ufundi nje ya uwanja kuliko kamati za ufundi ndani ya uwanja. Hii ni kutokana pia labda na kuamini mambo ya hapa na pale. Kwa upande mwingine unafikiri labda kama ingetokea kwa upande wa Simba wangeweza kumkataa mwamuzi, kwa sababu ni mwamuzi ambaye huyu aliwanyonga Young Africans, huyu aliwanyonga Young Africans dhidi ya Mamelodi, huyu aliwanyonga Young Africans katika mchezo wa finali dhidi ya USM Alger. Labda pengine wangeandika barua ya kupingana na mwamuzi huyu, labda ingekuwa ni tija kwa upande wa Simba. Walisema kwamba ule fatumtaki. Sawa? Baada ya kugundua kwamba anacheza ni refa yule pale. Ila sasa kwa sababu wao walishapanga mipango yao. Yaani utaki ni hivyo, usitaki ni hivyo. Umeshafahamu? Kwa hiyo unapomzungumzia mwamuzi huyu mwamuzi huyu sio mwamuzi. Ila mimi naweza kusema kitu kimoja. Kuna kitu kimoja ambacho umekigusia hapo kuhusu Yanga kunyongwa. Sawa? Ile sisi kuna wakati tulikuwa tunasema kwamba sababu Yanga ndo wanaanza kunyanyukia kwenye mashindano ya kimataifa kufika sehemu za juu. Ile inatokea kwa sababu kuna watu wao wanatumia kwamba huyu bado mgeni, huyu bado si nani, unaelewa? Alafu na kitu kingine, ile nafasi ambayo alikuwa anataka kuingia Yanga, angeingia tu pale. Kwani Mamelodi sasa kitoka huko anashiriki kwenye kombe gani? Baada ya hapo. Anaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa dunia. Unaelewa Sasa Yanga angeingia nusu finali kwa sababu kwenye klabu bingwa sasa hivi anali wanaingia timu 4, timu ya zilizoingia nusu finali. Umeelewa hiyo? Nafasi wewe ungekubali. Mosepe akaona siwezi kukosa mabilioni haya, lazima nipeleke timu yangu. Unajua kuna wakati mwingine marefali waangalie sana. Unajua kuna watu wana hasira. Hivi vitu vinatokea, unaweza kushangaa watu usiku wanashuka kwenye jukwaa wanavamia uwanja, afu inatokea tatizo lingine kubwa zaidi, maafa makubwa. Kwa sababu hata jana refa alikuwa anatoa kadi za kijinga, kiongozi akisimama anamfuata kadi. Na upande mmoja tulikuwa tunashambulia yeye. Sawa? Ile ni mbaya sana. Kama viongozi wa soka la Afrika au viongozi wa soka letu Afrika Mashariki na Kati au Sekafa, hili swala angelikuwa wanasimamia. Yaani kwa kifupi sisi tulitakiwa Sekafa wasimamie, Fati wasimamie, yani vyama TFF wasimamie. Hivi vitu visije vikarudiwa tena, kwa sababu vitendo vinavyofanywa na wale viongozi wanatumia nguvu zao kuziumiza timu ambazo hawapo, yani hawana Waarabu, kwa sababu wale Waarabu wanajifanya wao watu weupe, wanajua sana. Lakini fani yote wanayotumia mzungu, Afrika ndo chimbuko. Hiyo ulielewe. Mpira haukuanza Ulaya, ila kwa sababu sisi tumefanywa kama tukuto kuolewa, wale wenzetu wajanja wameanza kuonyesha kwamba mpira umeanza si nchi gani. Hapana, mpira umeanza Afrika. Sawa? Hata unapoona magari wanatengeneza magari sana nini katika material, yani yale matengenezo ya magari yao misuko nini imetoka Afrika, ila kwenda kuboresha tu. Kwa hiyo mimi ninachokizungumza naomba TFF, Sekafa waungane pamoja, wakae kulijadili hili swala kuhusu vitendo vinavyofanywa na nani hawa wanaofanya kafu. Kuna mwaka fulani kuna mzee mmoja kwa Isa Hayatu yule hata akifo inawezekana hata asipokelewe kwa Mungu, kwa sababu kuna vitu walikuwa wanavifanya, watu walikuwa wanaumia. Tunafanyaje? Wanahangaika. Ila baada kutoka Isa Hayatu, hawa walokuja sasa hivi huku kidogo wanaanza kufanya kama wanatubeba fulani, kutuongopea. Umeelewa soka limekuwa, na wakisema wa delay tutawapiga chini, tutakuwa tuko juu, ila watulize mapenzi ya kupenda watu wao. Na kwambia kitu kimoja, mimi nikiangalia hii mechi kati ya Pyramid na Mamelodi inaweza kuwa bingwa. Kwa namna gani unasema hivi? Yes, kwa sababu alichukua kombe ni Mwarabu.
Umeelewa? Yule wale wamegawana ujue wale. Yule nani Mosepe yule kaambia mwenzake wewe chukua hilo huko hilo. Wewe uko na Waarabu huko, chukua hilo. Mimi niko na Waafrika wenzangu wa Afrika kamili yani. Nachukua ili huko. Yaani hivyo. Ikitokea Piramidi kashinda ni bahati mbaya. Lakini uhakika 85% Mamelodi wanaweza kubeba lile kombe kwa sababu wanakuwa Waarabu walalamiki sana hapa kwamba tumeonewa kwamba mwenzetu alichukua na wao wamechukua. Na unaona walivyogawana. Sasa hao watu kama inawezekana kama kuna wanakuja wanagombea tena, hao watu watakuwa wapigwe chini yani wapewe mtu mwingine yoyote yule. Liwe hivyo kwa sababu sasa tunaona soka linapokwenda pabaya kwa sababu sisi ni binadamu. Kuna wakati mtu unavumilia na bwana liwalo na liwe. Lakini wengi wanazungumza labda pengine finali ichezwe katika neutral ground, labda iwe finali moja tu kwa sababu wanasema mara nyingi finali inapoteza mvuto ikiwa inachezwa nyumbani na ugenini. Pengine labda kwa uamuzi huu kama ukichukuliwa kama mwanzoni Rais Ahmad Ahmad kutoka Madagascar alifanya hivyo kwenye finali ya msimu ambao Berkane aliingia dhidi ya Orlando, wakati huo pia Wydad aliingia dhidi ya Al Ahly. Unafikiri pengine finali ikiwa moja inaweza ikasaidia pia kuepusha upendeleo? Kama uliangalia zile mechi uliona Waarabu walipopata tabu. Sawa. Ukisema mechi iwe moja, Waarabu wanajua kabisa mipango yetu ikishindikana hapa ndio imekwisha hapa hatutaendelea. Hawawezi wakakubali wale. Hawawezi wakakubali kwa sababu wanajua kabisa kwanza uwezo wa kucheza timu zetu hizi za wazee wa kazi. Mimi nasema watu weusi hizi ni wazee wa kazi. Tukiweka tumeweka. Kama unavyoona jana. Na kwanza kama mfano jana umeona jana. Kuna kitendo moja kilitokea pale uwanjani, si kama watu wengi walikiona lakini nadhani walikiona. Kuna mchezaji mmoja mwembamba ana kipanki fulani hivi. Alikuwa anacheza bukta kaikunja hivi. Sawa. Wewe unajua ile bukta alikunja kwa sababu gani? Ile bukta ile inaonekana kama ilifungwa kamba kwa chini huko. Sawa, kwenye mapaja. Alafu kuna kitu kikubwa alikuwa amekiingiza hapa sehemu za siri. Kama kuna mtu aliona, kama ile mechi mtu aliangalia. Alikuwa anacheza akiangalia akiona vipi anakilia na kiweka vizuri. Anacheza, yani ushirikina unaonekana live. Na wale walikuwa wanaonyesha wenzetu Azam. Wajua kuna kitu kimoja kile kama ungefanya Simba au Yanga kingerushwa kile kingeonekana na kila mtu. Lakini wamefanya Waarabu inaonekana kama wao wanaubia sisi na Waarabu sisi. Kule kwanza walifanya ushirikina unachimba kwenye goli mpaka wanapigana sasa tunafanyaje mpaka wanaweka. Alikuzungumza hilo swala. Na wakalikata haraka likaondoka. Huku yule jamaa anakwenda anaweka kabisa kitu kabisa. Unaona kabisa kitu anakiweka anakiweka vizuri. Bukta ile imefungwa na ishuki imefungiwa huko chini. Afu kaivuta hivi. Kawaida. Sawa? Ule ni ushirikina na ambao hautaki katika michezo. Kama unakumbuka kuna jamaa mmoja anaitwa nani? Golikipa alikuwa golikipa wa Kameruni. Thomas Nkono. Yes, alikuwa katika uongozi wa jopo la viongozi wa Kameruni na yeye alikuwepo. Ile mechi sili kuchezwa wapi na Kameruni nakumbuka si walichukua si walifanyaje sikumbuki. Lakini Thomas Nkono alikwenda pale uwanjani wakasema kwamba amemwaga vitu vinavyoashiria kama ushirikina. Alifungiwa. Sawa. Lakini wale wanafanya na vitu vinaonekana havichukuliwi hatua. Hakuna mtu anayezungumzia na hata ukizungumzia nani atakusikiliza. Yaani kama vile mtu anaelia nyikani yuko peke yake, hamna nyumba, hamna gari, hamna maji, hamna nini, yani analia mwisho sote nakauka mpaka anapotea. Na ndio hivi hata kama utazungumza. Lakini kama itafuatiliwa kitu mimi nikiangalia mpira mimi siangalia mpira tu. Naangalia na matukio mengine yanayotokea nini kimetokea ni na ndio huwa anavikamata vile. Sawa? Kuna mwaka hapa nyumbani hapa. Yanga alicheza si na nani wale wakafika kwenye penalti. Kuna kiongozi mmoja toka kaja na kitu kaja kampa golikipa, kampa mchezaji akatoka akaenda kumpa golikipa. Azam alivyokionyesha kile kitu basi wanamfuatisha yule jamaa, alivyoenda kampa golikipa wakaficha. Kipa mwisho akaonekana anakiweka hivi. Umeelewa Hivi vitu vipo. Lakini sisi tukifanya kidogo vinakuwa vikubwa, wenzetu wakifanya vikubwa vinakuwa vidogo. Sasa mpira kama hivyo uendi. Tupige mpira uwanjani. Kwa mfano kama jana mechi iliyochezwa na Simba jana, kwa kifupi hata mashabiki nadhani uliona hawakuwa na power ile kusema kwamba tunashangilia kwa sababu wanajua kabisa kwamba hapa sisi na hakuna. Kwa sababu kwanza ukimwona yule refa wewe ushakumana anacheka. Refa acheki. Refa kanuna. Na ukimfuata kisha kwambia no. Nasikiliza kule wewe unaambi chochote umeona nini? Umeelewa? Tuulizane kitu kingine. Kwa nini kule kwenye VAR wale wanne wote kwa Waarabu?
wale wanne wote kulikuwa nini ndani walikuwa Waarabu? Labda pengine kwa maelekezo ya watu wa CAF wenyewe. CAF walitoa maelekezo. Hakikisheni hivi. Simuelewa? Hakikisheni hivi. Hata mechi ya Yanga na Mamelodi hakukaa Mswahili kule. Kwa nini timu mbili zionekane hivyo? Wakimweka Mswahili anagoma. Alafu nikwambia kitu kingine, hata zile offside unazoziona zile. Maedita wale ni watu wakubwa, wale watu wale wenye IT, wale watu wa IT wanajua wale mambo. Watu wa IT wanajua. Umeelewa bwana? Ana uwezo kuitengeneza, ndio maana ukaikuwa mstari miwili. Wakaukata mstari ule wa kijani, wa blue, wakaukubali mstari mwekundu. Kwa nini? Wamefanya vile na maana yao. Unachukua picha, unaipiga peke yake, unaichezesha. Alafu unapiga mstari wao wako nyuma, huyu editor. Mimi nacheza filamu. Sawa? Hivi vitu vingine vinatokea, naona unaweza kuruka sehemu kuoneka umeenda mbali. Umetoka hapo tumetua hapo. Sawa? Maeditor wanafanya vile vitu. Kwa hiyo wale wenzetu wametuzidi kila sehemu, na mbaya zaidi hata hao watu wanaorusha matangazo huko Tanzania huwa hawataki kutoa zile siri. Watanyi hivyo. Kwa hiyo zile siri wanabaki nazo ndani ya mioyo, lakini wanajua. Maana bwana. Baada ya mpira kumalizika, tumekaa tunasikitika na Tanzania yetu kwa sababu Simba ilikuwa kama ndio timu ya taifa ya Afrika Mashariki. Hakuna timu nyingine zaidi ya Simba. Wale Azam wakamuita Asmani Kazi. Asmani Kazi kuna siku alianzisha ligi fulani kule Msasani. Tulikaa naye hivi na hivi. Kuna mambo mengi huaga anaongea ukweli kabisa na kwamba kiko hivi. Leo jana wamemwita akamwambia Sosi mpaka unaona Simba watoka kwenye mchezo. Sosi nilifariki. Simba hajakaa vizuri, anashangaa kocha wao anapigwa kadi. Hajafanya hivi na hivi, inatokea faulo, refa ataki. Jamani wewe inatokea kwa inapigwa filimbi. Faulo. Mtu ana slide anaenda kwenda kugonga mpira, kadi nyekundu. Wewe utashika mangapi? Kile ndio kilichowashusha Simba. Yes. Simba ndio kikawashusha morali. Wakaamua kucheza vile ilivyotokea, na matokeo yake unaona Simba wanagombana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu mtu kimuelekeza anakuambia keshapagawa, na kweli watu jana walipagawa. Ila mchezo ule uwe mwanzo na mwisho jamani, wao viongozi wa soka waeleze. Ipo siku atakuja shetani ugomvi. Kuna mwaka hapa Simba alinyanyasika hapo nje ya taifa, watu wakageuka kaanza kung'oa viti. Sawa, nakumbuka Magufuli aliongea lile, kwa nini watu wanang'oa viti si nini? Lakini Mungu alitoa ile hasira za binadamu akazipeleka kwenye viti. Wale walio kwenda kung'oa viti wangesema watoke kule juu washuke pale chini, maafa ingekuwa makubwa. Umeelewa? Sasa pande ndio sisi tukasema kwamba kweli Mungu na binadamu amewageuza faster kawapeleka kule, kama wale walikuwa wanajenga mnara wa Babeli. Walivyoona wanakwenda Mungu na ngojeni. Bwana tutofanya bwana mpaka tukana mama yake. Wewe unatukana mama yangu. Wewe wakashindwa, wakaacha kila mtu kaondoka zake, ndio ilivyokuwa vile. Lakini ipo siku utasikia tu refari kavamiwa uwanjani. Mambo yale wanaoleta marefari wa Afrika wana kafu yao waende kuyafanya Mexico. Alafu atajua dunia inaenda vipi. Asante sana bwana. Asante sana. Naam, hao ni mashabiki wa pande zote mbili, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans. Wamezungumza mengi kuhusiana na mchezo wa jana wa Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao Simba aliweza kutoka sare ya moja kwa moja, mchezo wa mkondo wa pili wa shirikisho barani Afrika katika mashindano ya CAF Confederation, ambapo Berkane akatoa ubingwa hiyo jana katika uwanja wa New Amani Complex. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Shukrani za sana ziende kwa Icon nyuma ya kamera ambaye ameweza kufanikisha haya yote kuruka hapa kupitia Lokoma TV. Pia usahau kufollow Instagram account yetu ya Lokoma TV, na hata pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Lokoma TV ili uweze kupata mengi ya kimichezo hapa Tanzania na hata pia nje mipaka ya Tanzania. Mimi ni Noel Kasili Panenka, hadi wakati mwingine.